Thank you.
jawab banget dia ini. Nasoma maandiko katika jina la Yesu Zaburi 71 kuanzia mstari wa kwanza tukiendelea. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisaidike milele. Kwa haki yako uniponye, uniokoe. Unitetee sikio lako, uniokoe. Uwe wangu mwamba kwa makazi yangu, nitakako kwenda siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inakwambia kwamba Bwana uwe msaada wangu siku zote. Kwa hiyo tunapoomba Mungu atusaidie, hatutaomba atusaidie leo peke yake. Hatutaomba atusaidie kesho peke yake. Atusaidie siku zote za maisha yetu. Kwa sababu hatujui kesho na kesho kutwa na mwaka huu na mwaka ujao na ile nyingine kama tutakuwa hai, tutahitaji msaada wake kiasi gani. Ndipo akasema kwamba siku zote. Maana alijua hata kimsaidia leo pia kesho na kesho kutwa atahitaji msaada. Kwa hiyo hata wewe omba hivyo ili Mungu aweze kusimamia na kukusaidia. Umeamuru niokolewe niwe genge langu na ngome yangu. Mungu mwenyewe aliamuru uweze kuokolewa. Kwa hiyo waje kukaa na kuoka, waje kukaa na wasiwasi kwa mateso na vitisho ambavyo unapitia. Maana Mungu alipoamuru yeye ni genge lako na ngome yako, atakuhifadhi, atakufunika, atakupigania, atakulinda, atakuongoza, hata kuacha upigwe na jua kali, hata atakuweka katika ufundi wako. Amen. Mungu wangu, uniokoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. Anasema kwamba kuna mtu mkorofi ambaye anaitwa mchafu, mwenye vitina, mwenye kukudhulumu, mwenye kutenda mambo kinyume na maisha yako. Lakini ambia Bwana, Bwana niokoe kwa mkono ya mtu asiye haki. Mkorofi. Mkorofi ni mtu ambaye anakufanyia mambo ambayo si ya haki iweze kukupata. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu anasema atakusaidia bila kusaidia Daudi. Amen. Maana niwe taraja langu, Bwana Mungu. Tumaini langu tokea ujana wangu. Anasema kwamba yeye ni taraja. Wakati wa vitisho, wakati wa majaribu, tunatembea kwake. Naye anatupitia salama. Tunafika penye tunataka. Tunafika penye tunaenda. Maana yeye ndiye daraja letu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakuna njia nyingine tunaweza tembea tukue na amani. Bali tunatembea katika Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai, aliyetuumba, tunatembea ndani yake. Na tukitembea ndani yake tunafaulu, tunakuwa na ushindi. Amen. Tunakuwa na sifa katika vinywa vyetu. Ya kusema kwamba ametenda, ametenda. Maana naye ni mwaminifu, atatenda katika jina la Bwana. Amen. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Anasema kwamba unimtegemee. Isaku miaka yako. Ulipozaliwa uko na miaka ngapi? Nani alikulinda? Nani alikupigania? Nani amekufikisha penye huko? Ni huyo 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 Mungu wa majeshi. Amen. Daudi akasema kwamba uninilinda tangu kuzaliwa, tangu utoto wangu mpaka wa leo. Kwa hivyo endelea kunilinda. Amen. Endelea kuniponya. Amen. Endelea kufungua njia zangu. Amen. Endelea kunishindia maadui. Amen. Endelea kuniondolea mitego. Amen. Endelea kuniondolea majaribu. Nilipozaliwa hadi wa leo. Amen. Ninakusifu wewe daima. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiwe kimbilio langu la kuu. Akasema kwamba mimi nakusifu daima. Tumsifu Yesu sana. Haleluya. Hosana. Tumsifu Yesu sana. Haleluya. Hosana. Kinywa changu kitajaza sifa zako.
unaheka. Wewe una matumaini. Kila wakati unakata kauli. Ukiona matatizo kidogo unakata kauli. Ukiona majaribu kidogo unakata kauli. Hauna mwelekeo, hauna msimamo. Daudi alisema hata niwindwe, hata nipitie kwa gari, utanilinda mpaka nikuwe mzee. Kila mtu sema Mungu niongeze miaka nikuwe mzee. Ukoo wangu nione, ukoo wangu uone haya. Nitakulana mwambie ona.
wakati moja. Ikasema ya Bwana, usije ukahukumu mtu. Mungu atakosa kazi. Amen. Watia Mungu kuhukumu. Amen. Na Mungu nawe nikamwambia, wakati nilikuwa najiambia hiyo, nikamwambia Mungu wangu, maadui wangu na uzu wake kuwaonyesha ya kwamba walikosa. Oh. Ya kwamba wananitesa. Ni Mungu wa Israeli anakutetea, atakupigania, atakushindia. Nami nitatumaini daima, nitasiti kuongeza sifa zake zote. Kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wako. Usichoke. Wakati wewe mgonjwa, imba tu. Imba tu maana umekaa. Chukua Biblia, soma kamstari. Imba sema Baba unaweza. Unaweza Yesu. Mbona hii? Unaweza Baba. Mbona naumia? Unaweza Baba. Ondoa ukimwi. Unaweza Baba. Ondoa kansa. Unaweza Baba. Ondoa laana. Unaweza Baba. Ondoa umaskini. Unaweza Baba. Ondoa makesi. Unaweza Baba. Ondoa majaribu. Haleluya. Sije ukachoka kutaja jina la Mungu wa Israeli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke kutaja jina la Mungu wa majeshi. Amen. Mchana kutwa, maana sijui hesabu yake. Nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu. Nitawakumbusha watu haki yako wewe peke yako. Wanasema kuja na mambo ya ajabu. Kuja na mambo mpya. Kuja na ushuhuda mpya. Bwana asifiwe. Kuja na maono mapya. Haleluya. Amen. Simulia mambo ya ajabu. Mambo ya Bwana. Mambo ya kutoka hapa umesikia injili. Mungu amekukuza moyo wako umebarikiwa. Shetani anaanza kupigia simu. Shetani anaanza kukujanganya kule njiani. Mwambie mimi nataka jina la Bwana wangu. Mimi nataka jina la Mungu wangu. Hakuna siku nitaniacha. Ningoja kwa njia kuniambia jina ya nini. Nimekataa hiyo jina. Nataka jina la Bwana. Nataka jina la Bwana. Mimi nalitaka hata kwa kusikiza. Mimi nalitaka hata nikitembea. Sitaki kutaka jina la mtu mwingine. Amen. Unajua wakati umehubiriwa injili imekukusa, ndio wakati shetani anakuja. Anataka chukue tena ili hiyo maneno itoke. Akikuja mwambie leo nimekuchukua. Bisho aliniambia vile nimebarikiwa utakuja na nikachua. Amen. Kwa nini nimekuja mwambie enda ukuje siku nyingine, leo niko moto. Amen. Leo niko mbaya. Mbaya. Ama uko mbaya wewe sasa. Niko mbaya. Mwambie leo niko mbaya, moto wa Yesu. Tokea ujana wangu nimekuwa nitangaza miujiza yako hata leo, na hata nikiwa ni mzee mwenye mvi, e Mungu unisimiaje? Hata hiyo maneno mimi nimetaja nikikuja, nikasema Mungu, nilikuwa nikitaja jina lako, sasa na wewe nimekupea nafasi. Bwana asifiwe. Ambia Mungu nilikuwa nikitaja jina lako tangu utoto, sasa mimi naelekea kuwa mzee, ninataka hii na hii. Adui zako hawana uwezo. Wajanga wana uwezo. Kuna watu watu wamejiweka kufunga wakitawanyisha watu. Washindwe katika jina la Yesu. Wanaangalia watu wa Mungu macho mbaya. Washindwe katika jina la Yesu. Wakiona unafanikiwa wanaenda kukaa vikundi. Washindwe katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Wasikubali hao watu. Bwana asifiwe. Amen. Wewe kama ukawa kazi yako kuangalia watu ukiwafungia baraka au ushindwe. Na ukitaka vizuri jisalamishe. Jisalamishe kwa Mungu leo. Useme nimeombea fulani akatoka kanisani. Nikaombea fulani akakosa kufaulu. Leo naomba unisamehe. Akia Bwana leo naomba unisamehe. Nituma mtoto wa Mungu mahali nisamehe. Niliibia fulani nisamehe. Nilinyanyasa fulani nisamehe. Ukitoka na hiyo maneno mimi nimemaliza kazi yangu, Mungu akubariki. Amen.
Upendo TV, furaha kwa jamii.